iPhone yako ina uwezo wa kufanya screen recording. Kuwezesha kipengele hiki, unachotakiwa kufanya kwanza ni kufungua settings kwenye iPhone yako, kisha gusa control center. Shuka chini mpaka uone kipengele cha screen recording. Gusa alama ya kujumlisha iliyoko pembeni kwenye neno screen recording. Ukiwa umefanya hivyo, utaona kipengele cha screen recording kimeongezeka kwenye vipengele vya control center yako. Sasa ukiwa unahitaji kufanya screen recording, unachotakiwa kufanya ni kuswipe down kufungua control center na kubonyeza alama ya screen recording. iPhone yako itakuhesabia sekunde 3 na baada ya hapo itaanza kurekodi kila kinachoendelea kwenye iPhone yako. Funga control center na endelea kufanya ulichokuwa unakifanya. Ukimaliza, fungua control center na uguse tena kwenye alama ya screen recording, na hapo iPhone yako itastop kurecord screen yako. Ukigusa kwenye notification hiyo, unaweza ukaangalia kile iPhone yako ilichorekodi ama kile ulichokuwa unafanya. Ni rahisi sana.